Wewe tulia kwanza nikwambie. Unasikia kitu wewe? Hata mimi naye mimi naye nimeenda kwa mlango ya kanisa, najua kanisa. Kuokoka ni kitu ambaye mtu anaweza amka tu asubuhi na akaamua wakaanzia leo naamua kuokoka na achana na mambo ya dunia. Unasikia vizuri? Acha wewe unishinde mimi mambo na Biblia. Nisikize mimi nikwambie. Yaani mtu anaweza amua akawacha mambo yote na akaamua kumfuata Yesu. Unasikia? For example, mimi venye unaniona hivi, niliwachana na mpango ya kando, nikawachana na wizi, nikawachana na usharati. Yaani nikakuwa mweupe kama pamba, lakini mpaka sasa hivi ningali natafuta Yesu na kitu cha kupata. Ningali natafuta Yesu. Yaani naangalia kwa kona wapi sipati Yesu, ningali namtafuta na sijaipata. Sawa, nimetulia, nimenyamaza. Unaona kitu nilifanya kitu kingine mimi nikaanza kuacha kwenda kanisa. Sasa pastor yangu, unaona pastor yangu kila ilikuwa Jumapili anahubiri kwamba vijana tuache mihadarati. Unanipata? Hello? Hapo alikuwa kila Jumapili anasema vijana muache mihadarati. Vijana muache kukunywa pombe. Vijana muache kutumia bangi. Yaani siku moja mimi wakati niko kwa mama Pima nimetulia hivi. Hapo unanipa sasa wakati nilikuwa nimetulia hivi nikaona pastor anakuja na wanamleta na pikipiki. Unaona? Akashuka kutoka kwa pikipiki akaingia mbio mpaka kwa nyumba ndani. Mimi nikajiuliza pastor anakujaje kwa mama Pima, unaona? Sasa mimi nikasema wacha niende nione pastor anafanya nini. Unaona? Mimi wakati niliingia kwa nyumba ndani nikapata pastor ako na kikombe anakunywa kwa mnyezo. Nikamuuliza pastor, "Aswe kila Jumapili unatuhubirianga kwamba tuache mihadarati. What about you drink mihadarati?" Pastor akaniambia kwamba nikanyagie chini. Mpaka sasa hivi ningali nakanyaga chini. Unasikia vizuri? Mpaka sasa hivi ningali nakanyaga chini. Na pastor aliniambia nisitangaze, lakini wewe ndio umejua kwa siri peke yake. Alafu kitu kingine, kitu ambaye iliniumiza sana moyo, hata ikanifanya mimi sasa mpaka sasa niko hivyo tusielewi, sina mbele wala nyuma. Hello? Unaonanga sasa mama kanisa wa kanisa. Yaani ilikuwa kila siku anatoa ushuhuda venye Mungu amembariki. Hello, hapo unanipata? Anauliza Mungu amembariki, ati watoto wake wamesoma mpaka ng'ambo. Yaani anatoa sifa tu venye Mungu amembariki. Kufuatilia mambo ambayo anafanya. Juzi tu hivi vijana wa watu wakichoka mpata kwa barabara anaruka ako uchi wa mnyama, kumbe ni mchawi anaroga watu. Nakwambia jamani, njia ya kwenda mbinguni ni ngumu. Njia ya kwenda mbinguni sio rahisi bwana. Sasa wewe ukiniambia mambo ya kanisa, mimi nimeshatangulia huko, nimeona mambo mengi sana. Jamaa wangu, acha tu Mungu, mimi bado napatafuta Yesu na siku nitampata huyu Yesu. Hakika nitawacha mambo yote, lakini kwa sasa wacha kwanza nitulie kwa kidogo. Sawa ndugu yangu. Tuenda kanisa uniombee nibadilike ili nimtafute Yesu. Yesu nimpate kwa moyo wangu na nimthibitishe kwa mwokozi wa maisha yangu. Sawa ndugu yangu, niombe, usikose kuniombea. Ufalme wa mbinguni kuingia ni karama, ni kazi kwa sababu hata wengine hao wenye wanasema rika saida shama choko tapari sekwa patana tupapire, wengine wanatumia nguvu za akili. Sasa kumtafuta Yesu ni ngumu. Unaweza pata pastor akanasema shondo kumbe anatumia mizimu. Utafuta Yesu kwao, yani Mungu Bwana, Mungu naomba unisaidie mimi wakati nitakuthibitishe na macho. Sikuomba nitakuona hivyo nifungulia njia, mimi nitakutumikia milele na milele. Lakini saa hizi kumwamini binadamu ni kazi ngumu sana. Unaamini binadamu kwa sababu tu mapepo. Acha niende tu jamani.